الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. أيها الإخوة الإسلام، nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umepita mwezi wa Rajab na hivi sasa tumo ndani ya mwezi wa Shaaban. Mwezi ambao aliupenda sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwezi ambao aliupa nafasi maalum ukiondoa mwezi wa Ramadhani. Mpaka anahadithia Mama Aisha kwamba hakuwahi kumuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga akakamilisha mwezi isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Lakini pia hakuwahi kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga sana isipokuwa katika mwezi wa Shaaban. Kwa sababu hii, masahaba, watu wema waliopita, walikuwa wakifanya maandalizi ya kufanya kheri katika mwezi wa Shaaban kama yale maandalizi ambayo hufanywa kwa ajili ya Ramadhani. Walikuwa wakishindana katika kheri. Tujifunze hili na sisi tujipange katika mwenendo huo ili tupate fadhila ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Shaaban. Sahaba Usama bin Zaid, radhi za Mwenyezi Mungu zimuende, yeye alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sijakuona ukifunga namna unavofunga katika mwezi wa Shaaban. Mtume akamjibu akasema, dhalika shahrun, huo ni mwezi, yaghfulu nas anhu, watu huwa wanaghafilika nao, baina rajabin wa ramadhan, kati ya mwezi wa Rajab na Ramadhan. Neno kughafilika lina tofauti na neno kusahau. Kughafilika ni kuwa kile kitu unakijua, uzito wake unaujua, umuhimu wake unaujua, alafu hufanyi. Kusahau ni ile hali ambayo iko nje ya uwezo wako. Unaweza kusahau kuswali na ukasameheka, lakini ukighafilika kuswali swala ya fardhi unapata madhambi. Kwa sababu kughafilika ni kuwa adhana unaisikia, ikama unaisikia, watu wanaanza kuswali unawasikia, lakini huswali. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwezi wa Shaaban watu huwa wanaghafilika. Hawaambii kwa kughafilika huko wanapata madhambi, la. Lakini huwa wanaghafilika kwa kushughulishwa na mwezi wa Rajab na maandalizi ya Ramadhani. Pengine anasema kwamba hiyo ndiyo sababu akimjibu Usama. Lakini kisha akamwambia, wa huwa shahrun, mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, matendo ya waja hupelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'im, kwa hivyo basi nafunga sana mwezi huu kwa sababu napenda matendo yangu yakiwa yanakwenda kwa Mwenyezi Mungu yaende ilhali mimi nimefunga. Tuige mwenendo huu anaotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujipange, tuweke taratibu nzuri za kuutumia mwezi wa Shaaban katika kufanya kheri, kushindana katika kufanya mambo ya kheri. Tusiuache ukapita bure bure tukaghafilika nao. Maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam
aliposema ni mwezi ambao watu wanaghafilika, wanazuoni wakayafasiri kwa kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba wewe usighafilike wakati wengine wanaghafilika, wewe simama usiku wakati wengine wanalala katika mwezi huu, wewe fanya kheri ya kutoa sadaka na kufanya mambo mengine ya kheri wakati wengine wamejisahau. Tutumie vizuri mwezi huu katika namna ile ile aliyotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. والله سبحانه وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون جل جلاله فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين صدق الله العظيم بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى أيها الأخوة الإسلام نوصيني pamoja na kuusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwani hujapata waje wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujipange vizuri. Mwezi huu wa Shaaban uwe tofauti na miezi mingine ya Shaaban iliyopita kwa sisi kufanya wingi wa khairi. Tuzingatie maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'im. Napenda matendo yangu yakiwa yanakwenda kwa Mwenyezi Mungu yende na mimi nikiwa nimo ndani ya funga. Tufate mwenendo huu. Funga zetu sisi zitanguliwe na kumuomba Mungu msamaha kwa makosa mbalimbali tuliyoyafanya. Kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia at-taibu mina dhambi kama la dhamba la. Mwenye kutubu kutokana na dhambi anakuwa sawa na yule ambaye hana dhambi kabisa. Toba inayoendana na sharti zake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba inna Allaha yaqbalu taubatal mar'i. Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mtu ma lam yugharghir. Muda wa kuwa roho yake haijafika ile hatua ya mwisho ya kutoka. Nafasi tunayo, tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Tuendelee na sunna hii ya kufunga ndani ya Shaaban. Tumuombe Mwenyezi Mungu ya kheri. Tumuombe atulinde na yale yote mabaya. Hayawezekani hayo kama hatujabadilisha tabia. Hata Ramadhani ikiingia tukijiandaa vipi? Kama tunaingia kwenye Ramadhani with the same attitude tuliyokuwa nayo kwenye Ramadhani iliyopita, Ramadhani haiwezi kuwa na maslahi kwetu sisi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna Allaha tayyibun. Mwenyezi Mungu ni tayyib. Neno tayyib linafasirika kwenye lugha ya Kiingereza pure. Ukisema kwamba rangi hii ni pure white, maana yake ni nyeupe kweli kweli na haina doa jingine wala rangi nyingine yoyote. Chukua tafsiri hiyo kwamba inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiban. Hakubali isipokuwa kitu pure. Jiangalie. Ndio maana tunasema mwezi huu wa Shaabani wenye fadhila nyingi. Tukamatane na funga kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
lakini tuendelee na kumuomba Mungu msamaha. Tujisafishe, tubadilishe tabia. Kama ilikuwa wewe unadhulumu, sasa wewe ndio utoe uwape wengine. Kama ulikuwa wewe ndio unaiba, sasa uache wizi. Kama ulikuwa wewe unazini, uache zinaa. Kama ulikuwa unasema uongo, uache kusema uongo. Ili mradi jivue zile tabia zote mbaya, ukiyaelekea mambo mazuri itakuwa sawa sawa. Kwa sababu gani? Inna Allah tayyibun la yakbalu illa tayyiban. Hakubali Mwenyezi Mungu kupokea isipokuwa kitu piwa. Swala zako ni piwa. Matendo yako ni piwa. Kwenye hadithi ndefu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtaja mtu yutwilu safara. Huyu mtu safari aliyokwenda ni ndefu. Ash'atha aghbara. Nywele zake ziko timtim kwa sababu ya kukosa nafasi ya utulivu, na vumbi limemjaa, amechafuka sana, nguo zake vile vile zimekuwa mararu, ziko hovyo. Halafu mtu huyu Mtume anasema yamuddu yadahu ila sama, ananyanyua mikono yake juu. Wanazuoni wanasema kule kunyanyua mikono juu ni dalili ya kwamba moja ya sababu za kukubaliwa dua ni kunyanyua mikono. Ndio maana Mtume anataja hapa. Bwana huyu kanyanyua mikono juu. Kisha anasema ya Rab, ya Rab. Wanazuoni wanasema kule kutanguliza ya Rab ni moja ya sababu ya kukubaliwa dua. Ndio maana Mtume kaisema hapa. Wa mat'amuhu haramu, lakini chakula chake huyu ni haramu. Wa mashrabuhu haramu, anachokunywa ni haramu. Huyu hata kule kulelewa kwake, makuzi yake kote kumetokana na haramu tupu. Mtume anauliza fa anna yustajabu la, vipi mtu huyu atakubaliwa dua yake kwa hali aliyokuwa nayo? Wanazuoni wakatuambia ndani ya maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumekusanyika sababu nne za kukubaliwa dua kwa mtu huyu. Ya kwanza safari ndefu. Ya pili ile hali ya kuchafuka na nguo zake kuwa kwenye hali mbaya. Tatu kunyanyua mikono juu. Nne kumwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi ya Rabbi. Pamoja na mambo manne haya, lakini dua yake haikukubaliwa. Yale aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni wakayaeleza, unaweza kuyafasiri tabia. Unamuomba Mwenyezi Mungu, unataka akutoe hapo ulipo, unataka akupe unachotaka, lakini hauko tayari kubadilisha tabia zako. Bado ni mlevi, bado ni mzinzi, bado ni mwizi, bado unadhulumu, bado una ulaghai, kisha unaomba. Ndo Mtume anasema fa anna yustajabu la, vipi mtu huyu atakubaliwa dua hata kama ni ndani ya Shaaban? Jambo kubwa na muhimu ni kubadilisha tabia, kumuomba Mungu msamaha, kisha kuigiza mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kufunga sana ndani ya mwezi wa Shaaban. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walipofanya makosa kwa hadithi ile ya uzushi iliyokuwa ikisambazwa kuhusu mama Aisha, Mwenyezi Mungu aliwaambia maneno ambayo na sisi yanatufaa. Katika surati An-Nur aya ya 17 Mwenyezi Mungu anawaambia ya'idhukumullahu, Mwenyezi Mungu anawapa mawaidha nyinyi, anawapa nasaha, anawatahadharisha, antaudu limithlihi abadan, msirudie yale mlioyafanya milele, in kuntum mu'minin, kama nyinyi kweli ni waumini. Maneno haya wakati sisi sasa ndani ya Shaabani hii mwanzoni tunajifanyia critical self evaluations wenyewe, tuyazingatie kwamba Mwenyezi Mungu anatupa mawaidha na nasaha. Tubadilishe tabia na tusirudi kule kwenye tabia mbaya milele kama kweli sisi ni waumini. Kisha baada ya hapo tutumie fursa ya mwezi wa Shaaban
kwa namna alivyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate fadhila zake. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuamrisha Bwana Mtume, aliyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sahbihi ajma'in, khususan minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشرة بشرين بالجنة عن أزواج نبيك وعمي وسيد طويدة والإخلاص وصفة. ربنا تقبل منا أنك أنت السميع العليم، وتوب علينا أنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله أمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.